Kenya saa hii petroli ya Mihuru. Kibro Beach, Mihuru. Petroli 140. Na wavuvi wangu zaidi ya 500, kitu kwa zaidi ya 700, lakini 500 wanaenda Tanzania kununua mafuta ili boat zangu waende ziwani. So mimi kama kiongozi wao, mimi naomba serikali yetu ya Uhuru Muigai Kenyatta ambayo tulikuwa tunampenda zamani, nashangaa kwa nini amebadilika. Mpaka sisi tunaumia na tulikuwa tumekubali uongozi wake, tunampenda yeye, lakini sasa hivi tunaumia. Huu wangu naumia. Ni kama tulipo hapa sasa hivi nimenunua 140. Bei kali kuliko hata Tanzania. Tufadhali uende Tanzania. Kwa maana Tanzania 9. Kenya 140. Kuongeza oil 150. 153. Hakuna nini kimetendeka kwa ajili ya kwa njia ya fuel hapa. Mnatuzini. Tumenunua fuel lita 100 kuenda na kurudi. Samaki zimepata kilo kama 40 tu. Haitoshi gharama kwa maana bei. Naitwa Emmanuel Jose. Sisi ni kati wa vuvu wanaotoka kwenye mwaro wa Kibra. Na bichi ya Kibra ni bichi kubwa hapa kwenye kaunti ya Migori. Tunaumia sana. Tunaumia mno. Sisi kama wavuvi tunapata shida sana kuhusu mafuta yaliyoongezeka kwenye mwanzo kwenye kaunti ya Migori. Mafuta tulizoea tunanunua 110. Imeingia mpaka 140. Tunaumia sana. Tunaomba serikali ya Kenya waturudishie mafuta nyuma. Kwa kawaida huwa tunatumia lita 150. Lakini sasa hivi tumekuwa na shida ya pesa. Mpaka sasa hivi tunachukua lita 90, 80 kutokana na bei ya mafuta iliyoongezeka. Sasa kwa majina naitwa Lame Kochia. Hii ni mfanyakazi na biashara hapa Kibro. Shida kuu tunaona ni kwa njia hii ya fuel. The increment of fuel is really affecting our business. I produce ice. I sell it to those who are going to the lake, kwa wale wavuvi. Na hapa awali prices za fuel zilikuwa hapo ilikuwa vizuri sana. Lakini sasa hivi kwa sababu imepanda juu, inabidi sisi pia tunaongeza bei ya ice, of which inawafect